kumwona Mungu. Heri mama zangu wenye moyo safi, maana hao ndio watamwona Mungu. Kwa nini ibada ya Kaini ikataliwe na ibada ya Abili ikubalike? Kaini anatoa ibada ya mwili kwa Mungu, Abili anatoa ibada ya roho. Mungu ana ushirika na mwili, Mungu ana ushirika na roho, maana yeye mwenyewe ni roho. Uchungu ni tunda la dhambi, asira ni mazao ya dhambi, kujamu na kojamu ni mazao ya dhambi, na ndivyo ilivyo katika maisha ya wengi. Hao ndio watakaomwona Mungu. Na utapata ya kwamba hata nyinyi wa mama na mabwana mlioko hapa, mara ovyo ovyo ndani ya nyumba zenu mnajam na mnajamiana ovyo ovyo, na mnasema twaenda mbinguni. Hamwendi mbinguni, mwaenda jana. Inastahili mama akijamu au mzee akijamu ndani ya nyumba? Wewe ulio upande wa Yesu, you are supposed to smile. Na badala yake, badala ya kumrudishia maneno mabaya wakati amejamu, unamuuliza, na mzee leo ninaona hata kula uli, naonekana umefunga, ni ya siku ngapi nikusaidie? Mwanadamu amekaribisha starehe kuliko kukaribisha Roho Mtakatifu. Mwanadamu amekaribisha vyote vya dunia kuliko kukumbuka ya kwamba kuna siku inakuja, na hiyo siku itakapofika, kama hakujihesabisha pamoja na Yesu, anaenda jahanamu. Dini ni uwezo wa mwanadamu akitafuta jinsi atampata Mungu kwa njia ya akili zake, mawazo yake, uwezo alionao, vitu alivyonavyo, akijaribu kutafuta kumfikia Mungu. Yesu ni uwezo wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, akimtafuta mwanadamu aliyepotea amurudishe katika utukufu wake. Jina lako, lakini hakuna njia utakula mwili wa Yesu na kuinywa damu yake kisha utoke hapo uende pa. Never, never, never. Mwanzo tusome habari za historia yake Kaini na Habili, nayo ni Mwanzo 4. Tusome tokea mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake, bali Kaini akumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake
ukakunchamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunchamana? Kama ungetenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Abili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamuinukia Abili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Abili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi si mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Amen. Amen. Nafikiri historia hiyo ni mara nyingi umeizoea, na hata kama si mara nyingi, leo pia umeisikia ikisomwa mbele za masikio yako, juu ya Abili na Kaini wakiwa ni mandugu wawili waliokuwa watoto wa Adamu. Amen. Katika historia hii kuna mambo ambayo yanatendeka. Abili ni mchungaji na Kaini naye ni mkulima. Ni nini walichokifanya watoto hawa wawili? Hawa watoto wawili wanatusimamia taifa mbili. Hallelujah. Tuko pamoja. Na ninapozungumza habari ya taifa mbili, sizungumzia habari ya Kenya na Tanzania au Somali na Sudan, bali ninazungumzia kuhusu taifa au mataifa ya kiroho. Niko katika ulimwengu wa roho. Hallelujah. Na hivyo basi maandiko yanatujulisha ya kwamba Abili alikuwa ni mchungaji na Kaini naye alikuwa ni mkulima. Amen. Ni mambo gani wanayoyafanya watoto hawa wawili? Hawa watoto wawili wanafanya ibada, au hii wanaoifanya wote wawili ni ibada, lakini ibada ya Habili yapata kibali machoni pa Mungu na ibada ya Kaini inakataliwa. Hallelujah. Amen. Kwa nini ibada ya Kaini ikataliwe na ibada ya Habili ikubalike? This is where we are. Na hapo ndipo tunastahili kujifunza siku ya leo, ili tusije tukapotoka na tusije tukapotea katika ibada ambazo tutasema imetupasa kumwabudu Mungu muda tunapoishi duniani. Amen. This thing was done in the first run. Baada ya Mungu kumfukuza Adamu na Hawa kutoka kwa bustani ya Edeni, akawaambia sasa nendeni mkazae na kuiongeza inchi ama kuijaza inchi. Na wakati alipowaambia maneno yale, tunaona Mungu akidhihirisha ibada ya kwanza kupitia kwa Abili
na Kaini. Hallelujah. Kwa nini ibada ya Abili inapata kibali kwa Mungu na ibada ya Kaini inakataliwa? Kuna sababu kubwa ambayo mwisho wake tutaona mahali ibada hii imetufikisha, ibada yake Kaini na Habili mahali leo na wakati tunapokaa na maisha tunayoishi, tutaona, tutatambua ibada hii ya watoto hawa wawili imetufikisha wapi. Hallelujah. There you are. Kuna sababu kubwa ya ibada ya Kaini kukataliwa na ibada ya Abili kukubalika. Na ndivyo ilivyo mpaka sasa, ibada za wengine zinakubaliwa lakini ibada za wengine zinakataliwa. It remains. Hallelujah. Amen. Tuko pamoja. Katika ibada hii inayofanywa na Kaini na Abili, inatupatia sura tena mbili. Na sura zenyewe ni ya kwamba tunapata ibada ya mwili na ibada ya roho. We are dissecting the whole thing. Tumeingia katika postmortem. Na lazima tuone na tujue ni nini kilikula chengine. Ni nini kiliua hii? Maana kazi ya postmortem ni kuchunguza kiini cha kifo cha marehemu. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo tuko katika postmortem. Inatupatia picha mbili. Ibada ya mwili na ibada ya roho. Kaini anatoa ibada ya mwili kwa Mungu. Abili anatoa ibada ya roho. Mungu ana ushirika na mwili. Mungu ana ushirika na roho. Maana yeye mwenyewe ni roho. Hallelujah. Tuko pamoja. Kwa hivyo Kaini anapeana ibada ya mwili mbele za Mungu. Are we together? Tuko pamoja sasa. Meanza kushika line. Ndiyo maana nikakwambia mwanzo kabisa, inatupatia mataifa mawili ambayo mpaka sasa, wakati tunapoishi, mpaka mwisho wa nyakati, kuja kwa Yesu, mataifa hayo mawili yatabaki. Amen. Amen. Andiko limetuambia Mungu akamtakabali Abili, bali Kaini akumtakabali. Na baada ya Kaini kutambua ya kuwa ibada ya Abili imekubalika na Mungu na yake imekataliwa, anamfuata Abili na kumwambia twende matembezi uwandani. Na Abili wakatoka wakaenda uwandani. Na wakiwa uwandani, andiko linasema Kaini akamuinukia nduguye, Abili akamgonga kichwa akamua. Kwa sababu ibada ya Abili imepata kibali mbele za Mungu. Amen. Kaini amuui ndugu yake na hana vita na Abili kwa sababu ya mambo mengineo yote. Ni kwa sababu ya ibada ya Abili kupata kibali mbele za Mungu na ya Kaini kukataliwa. Kwa hivyo akawa na uchungu na akazaa ubaya ndani yake kwa sababu ya jambo hilo la ibada. Amen. Hii ni roho imezaliwa siku ile ya ibada ya Abili na Kaini mbele za Mungu. Roho hii tunapoitazama, tunaona ya kwamba ilipotoka kwa Kaini, hii roho ya uovu, hii roho ya ibada ya mwili, hii roho ya uwaji, maana mauaji yalitendeka katika mwili, lakini tunazungumzia kuhusu mauaji ya kiroho. Hallelujah. Tuko pamoja kwa siku za leo.
hii roho ilipotoka kwa Kaini bado tunaipata jinsi inavyokwenda na kujikuza katika uso wa dunia. Na hii spiriti inakuwa kwa njia gani? Ilipotoka kwa Kaini ilikuja tena ikaingia kwa Ishmael mtoto wa Ibrahimu. Kati ya Ishmael na Isaka, andiko linatuambia Ishmaeli wakicheza na Isaka pale nje compound, Ishmaeli akamuonea Isaka. Na mama yake Isaka alipoona mzaa mubaya na maonevu Ishmaeli anafanya juu ya Isaka, akamwambia baba yake Isaka ambaye ni Ibrahimu, imekupasa ufukuza huyu mama yake Ishmaeli ambaye ni ajiri pamoja na mwanawe, watoke hapa. Haleluya, tuko pamoja. Na wakati Ibrahimu anasikia vibaya kwa sababu ya kuambiwa hivi na Sara mke wake, andiko linasema Mungu usiku huo uliofuata akamtembelea Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, ni sharti ufanye hivyo mkeo amekuambia, kwa sababu Ishmaeli ana ushirika wa urithi pamoja na Isaka. Kwa nini? Mmoja ni mtoto wa ahadi na mmoja ni mtoto wa kimwili. Mmoja ni mtoto wa kiroho na mmoja ni mtoto wa kimwili. Twende mbele. Fungua pamoja nami kitabu hiki. Siongei vitu vyangu bwana. Hii ni maandiko. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 na mstari wa 21. Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, amuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili na yule wa muungwana kwa ahadi. Mambo haya usemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, mmoja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa, ambalo huyo ni ajili. Ni nini kimezaliwa mlima Sinai? Torati. Are we together? Ambapo ibada zake Torati ni za kawaida ya kidunia. Are we together? Maana ajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Ulioko wapi? Arabuni. Umelingana na Yerusalemu. Mji Yerusalemu, mji ule wa Israeli. Sinai Arabuni, mlima Sinai Arabuni, ambaye tumeambiwa kwa mfano wake ni ajiri. Tuko pamoja? Umelingana na mji wa Israeli Jerusalem, yani wanaangaliana. Are we together? Umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto, bali Yerusalemu wa juu ni muungwana. Yerusalemu wa wapi? Wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliyetasa. Nani aliyetasa? Sara alinganishwa na Yerusalemu wa juu. Are we together? Na ndiyo maana imeandikwa katika unabii ya kwamba furahi wewe uliyetasa. Nani? Sara. Oh, hallelujah. Furahi wewe uliyetasa usiyeza, paza sauti, uliye wewe
usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume. Haleluya. Basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi, kama Isaka alivyokuwa wa ahadi, na sisi katika Kristo tu watoto wa ahadi kama Isaka. Haleluya. Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili, nani? Ishmaeli, alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa, aliyemuudhi yule aliyezaliwa kwa roho kama vile Ishmaeli alivyomuudhi. Mambo haya bwana, atia Yesu magogo. Inangira. Lakini lasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi atarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana. Ndiposa ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana. Nani? Sara. Haleluya. Amen. Nimekuambia mambo haya yanatotoa kwa Kaini na yatatuleta paka sasa tunavyoishi mpaka mwisho wa nyakati, ili upate kufahamu vizuri katika mambo yale. Amen. Tuko pamoja. Sasa tumempata Paulo naye akizungumza kwa Wagalatia maneno haya haya ambayo ninasema nawe kwa ajili ya jina la Bwana, ili upate kuelewa ya kwamba sasa, ya kwamba kupitia kwa Ishmaeli kulipatikana ibada ya mwili, na kupitia kwa Isaka kunapatikana ibada ya roho. Maana katika mtoto wa ahadi, ndani ya msururu wa kizazi kinachoteremkia Isaka, ndiko kunako kuja kuzaliwa Yesu. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa hivyo Mungu hajachanganyikiwa mahali popote. Amen. Lakini maandiko yametuambia kama mtoto wa mwili alivyomuudhi yeye mtoto aliyezaliwa kwa roho. Haleluya. Paulo akasema na ndivyo ilivyo hata sasa. Patia Yesu makofi. Na Mungu akamwambia Ibrahimu, fukuza mtoto na mama yake waende, maana wana ushirika wa urithi pamoja na mtoto wa ahadi ambaye ni Isaka. Haleluya. Amen. Tuko pamoja. Sasa basi, tumeona imetoka kwa Kaini ikaingia kwa Ishmaeli, ibada ya mwili ikaja ikafanyika tena kuzaliwa kwa mtu katika mwili. Tuko pamoja. Ndio hiyo inapotoka kwa Ishmaeli, sasa inazaliwa katika wafalme, na ndipo tunapata wafalme ambao wameinuka ama waliinuka wakawa kinyume cha ibada ya Mungu wa kweli. Inaonekana ile roho ndio inapita kwa wafalme, na baada ya kuingia kwa wafalme na kulikosesha taifa ili liabudu miungu ama liwe na ibada za mwili, tunaona mwisho mara ya ine ama sehemu ya ine ambayo ni ya mwisho, ile roho iliyozaliwa na Kaini ikaja ikazaliwa Ishmaeli wa mwili, ndiyo imekuja kuzaa dini. Dini ni uwezo wa mwanadamu akitafuta jinsi atampata Mungu.
kwa njia ya akili zake, mawazo yake, uwezo alionao, vitu alivyonavyo, akijaribu kutafuta kumfikia Mungu. Yesu ni uwezo wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, akimtafuta mwanadamu aliyepotea amurudishe katika utukufu wake. Ambapo leo dini zinapeana ibada ya mwili mbele za Mungu. Haleluya. Bali walio pokea Roho Mtakatifu kwa njia ya Yesu na wakazaliwa kuwa viumbe vipya ndani ya Roho, hawa nao wanamtolea Mungu ibada za rohoni kama Abili. Haleluya. Tuko pamoja. Wakati imekuja ikazaliwa Ishmaeli, kupitia kwa Ishmaeli na kizazi chake tunapata dini zinazaliwa, moja wapo maarufu ikiitwa Islam. Na dini zote duniani zinatoa ibada za mwili mbele za Mungu. Na ndio maana unaona ibada za dini ziko katika misingi ya ibada za kawaida za kidunia. Haleluya. Haleluya. Bali waliojazwa na Roho na kuokolewa na Yesu na wakajazwa na Roho Mtakatifu wanamtolea Mungu ibada zilizo na mfano wa kawaida za mbinguni. Kwa hivyo tumetoka kwa Kaini number 1, tukaingia number 2 Ishmaeli akazaliwa, number 3 wafalme wakapokea hiyo roho na ndio wakatumika kuua manabii wa Mungu. Maana roho ni ya uwaji. Tuko pamoja. Na ndio wametumika. Nebukadnezar anainuka kinyume cha ibada ya Shadrach, Meshach na Abednego. Amen. Anainuka kinyume akitafuta awaangamize kwa sababu wanamtolea Mungu ibada ya kweli. Kwa hivyo tunaona imeingia kwa wafalme, kisha ikaenda sasa ndipo ikazaliwa kwa dini. Na dini siku ya leo, dini zinatafuta mtoto aliyezaliwa kwa ahadi, mtoto aliyezaliwa kwa roho, mtoto anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Zinatafuta zipate kumuua, zipate kumaliza kilicho ndani yake, zipate kukifikisha mwisho. Amen. Kwa hivyo number 1 kutoka kwa Kaini, number 2 kaingia kwa Ishmaeli, number 3 kwa wafalme, number 4 kwa dini. Tuko pamoja? Imekuingia? Haya, twende mbele. Kitabu cha Warumi, Warumi 9 na mstari wa 9. Warumi 9 mstari wa 9 inasema, kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha chukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitae, aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Haleluya. Amen. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu
kwa Mungu Asha, maana amwambia Musa, nitamurehemu yeye ni murehemuye, nitamhurumia yeye ni mhurumiaye. Amen. Hallelujah. Sasa naja wapi? Katika hizi siku za mwisho, dini zimeinuka na kutanda na kuwanda na kupanuka vikubwa. Na kwa njia ya dini kuinuka na kupanuka, tumeona leo ya kwamba hii ni roho imetoka mbali. Na ikiwepo ni roho imetoka mbali, nani anayekuja kuifikisha mwisho? Ni Yesu Kristo peke yake. Na zaidi ya yote, tunapata siku ya leo watu waongofu ama wateule, dini zimeinua vita juu ya kanisa la Yesu. Na nikizungumzia kanisa la Yesu, nazungumzia kuhusu wateule. Hallelujah. Sizungumzii kuhusu watu wanaitwa Wakristo. Maana Wakristo, hata kahaba anaitwa Mary ni Mkristo. Hata mwizi aingiaye kanisani pia ni Mkristo. Ni kweli urongo? Kwa hivyo sizungumzii Wakristo. Ninazungumzia mteule au wateule watakatifu wa Mungu. Amen. Tuko pamoja? Maana mteule na mtakatifu hamna hila ndani yake. Hallelujah. Tuko pamoja? Bas, nazungumzia juu ya mteule na kusema ya kwamba dini ilivyowanda na ilivyojipanua, dini hizi siku za mwisho yaonekana kwenda kujikusanya pamoja, na katika harakati za dini na bidii ya dini tokea mwanzo na kuendelea kuwanda kwa dini, dini inawinda mtoto wa ahadi, mtoto wa ahadi aliyezaliwa kwa roho ipate kumwangamiza. Haleluya. Yule anayemtolea Mungu ibada ya roho ipate kummaliza. Hiyo ndio kazi ya dini. Na dini hata zinginezo zikiitwa za Kikristo, zinginezo zikisema, zikitaja jina la Yesu, zitaungana pamoja hata na zile zisizo zitaja jina la Yesu, na zitakuwa kitu kimoja. It is for such reasons that Muslim clerics and civic leaders joined area politicians in a rare act, attending morning services in churches around Mombasa in a peace campaign aimed at uniting local residents. Kuuawa kwa binadamu si jambo la sawa, lakini serikali ifanye uchunguzi ijue waliohusika wawashtaki kisheria, sio sheria kuchukuliwa mikononi. Hilo tunapinga. Life is much more important than any of these things. Keen on dismissing the act as that of hooliganism and not a religious conflict, the leaders urged residents to continue coexisting peacefully as they have done over the years. So whatever you are, if you're listening, be the first one to come back and say, I wronged you, please forgive me. Because that is the way. Na zitakuwa kitu kimoja, kinyume cha mteule, kinyume cha mtakatifu. Na hivi leo nasema nini? Ninasema kufikia wakati tumefika sasa, harakati za vita vya dini dhidi ya mwana aliyezaliwa katika roho ni ya kwamba zimempiga vita au zimepiga kanisa la Kristo vita, na badala ya wateule kuongezeka, badala ya watakatifu kuongezeka, wanapungua. Haleluya. Ni katika vita vya yule mwana wa mwili kumaliza mwana wa roho. Wateule waongezeki, bali siku tulizo sasa na tunazoelekea, wateule wanapungua.
ili litimie lile neno Yesu alilolisema katika Matthew chapter 24 ama Mathayo 24, alilosema ya kwamba na kama hizo siku zisingalifupizwa asingeliokoka hata mtu mmoja. Kumaanisha hizo siku zimepunguzwa na zikapupizwa za siku za mwisho, za siku za dhiki, kwa sababu hawa wateule hawaongezeki mbali wameanza kupungua. Na kama zisingalifupizwa hata wateule wote wangeangamizwa. Ndio maana akasema kama zisingalifupizwa asingeliokoka hata mtu mmoja. Kwa nini asiokoke mtu mmoja? Kwa sababu ya vita ya yule mwana aliyezaliwa katika mwili, ambaye tumemsoma ya kwamba anamuinukia mwana aliyezaliwa kwa ahadi. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Haya, tusonge mbele. Na hivi leo, hivi leo mwana aliyezaliwa kwa mwili kwa njia ya dini ya Kiislamu, sasa dini ya Kiislamu inaenda kutawala dunia. Na inaenda kutawala dunia na kupitia kwa sheria, itaenda sasa kuwekea sheria kali dhidi ya wateule. Aidha ni mubadilishe dini na mujiunge na wao ili mtoe ibada za mwili pamoja na wao, au muuawe, au msukumwe gerezani. Na kwa sababu hiyo ndiyo vita vinavyoendelea, na makatiba ya dunia yamebadilishwa na referendum zimefanyika. Na hivyo basi sheria ama ziitwazo kwa Kiislamu sharia, haleluya, tuko pamoja, ndiyo zimejaa ndani ya katiba za dunia, sheria za nchi na mataifa. Kusudi zinamuinda mtu mmoja, zinawinda mwana aliyezaliwa kwa ahadi, na mwana huyu alizaliwa kwa roho, na huyu mwana ndiye yule tumemwona Kaini na Habili anamdanganya Habili, twende uwandani for a walking, twende tukatembee kidogo. Na sasa leo tumekuja tukadanganywa na yule mkuu wa dini, haleluya. Tumekuja tukadanganywa na yule mwana aliyezaliwa katika mwili. Pitisheni sheria, pitisheni katiba, haleluya, pitisheni katiba, tuko pamoja. And if you make these changes, I can only speak for Americans. Americans will come and invest. They will bring millions of dollars. Anamdanganya mwana. Tuende uwandani, tukatembe. Hallelujah. Patia Yesu makofi. Tuende uwandani, tukatembe. Walipofika uwandani, nyundo haleluya. Na kwa sababu amekwisha danganyika sasa, na sheria imepita, na sasa ndio inaenda kutawala katika dunia nzima, inaenda kutawala mataifa, na Kenya ikiwepo. Hivi karibuni authority itasimamishwa juu ya dunia, ya kwamba wote msikitini. Ashadanganya, anaenda kufa huyo. Haleluya. Nilipozungumza machache siku ya Alhamisi, nashukuru Mungu, yeye ni mwaminifu, na uliangalia neno lake ili alitimize, na ulifuatilia. Kuna wamama wawili walienda usiku wa kuamka Ijumaa, wakaota ndoto. Unataka kusikia ushuhuda wa ndoto yao? Moyo safi watakwenda mbinguni.
hatuendi kwa kuchuna mabuzi kila dada, bali wenye moyo safi watakwenda, bali wenye moyo safi watakwenda. You are watching Times TV. Times TV, the final trumpet.